Leo hii kasimama sisti anasema kwamba tusiwekeni hamasa sheria, lazima tufuate sheria. Kuna sheria mama. Sheria mama ni katiba. Sheria zote nyingine zinopitishwa kama zinakinzana na katiba, sio sheria halali. Hilo ni jambo sisti aelewe. Hata, ili tuelewane vizuri, hata hiyo sheria uliopitisha juzi ya ofisi yake, vyama, inajua nini ofisi yake, sijui ofisi ya nini? Eti yeye sasa akafanywa mlezi wa vyama vya siasa. Kazi ya registrar ni kuweka public records. Kazi yake sio kulea chama cha siasa. Hakuna hilo. Na ndio maana anaitwa registrar. Sio mlezi, anaitwa msajili. Angekuwa kazi yake kulea, angeitwa mlezi wa chama cha siasa. Kwa hivyo tusimchukue msajili, registrar, kwa sababu kajiamulia mwenyewe kuwa mlezi. Wakapitisha sheria kumfanya mlezi. Sasa yeye ndo kawa mlezi. Alafu kuna watoto wa kambu. Alafu kuna mtoto mpendae.